Kora siri yetu mbele nyongo moa sini yoga koro atista. Kibuluzwi lizi. Ah ukofua. Ukofua. Romani ukocha. Ego vya Nairobi. Na Nairobi nekuo. Koma zina na mirimo sitora. Nyoyoku. Jua Nairobi kutoboa. Hadi jangis. Natafuta ka life. Atukindi life hapa. Unaweza ni organize ya ka wax? Unajua Gaza uradi ni maskri hapa. Kini kuna mambo, kichuri, tim, manyapunze. I want an audition. Did you already be like doha? We still have him at night. Pia mebonga. Jaluwe ya dawa gari yereko. Na tujai dunga, tujai chapia ndai live life. Ndiyo maana tujai shika kiso. It's not about punishing them. It's about giving them a wake-up call. That guy's not a man. That's why I like him. Happy. One other yet. Showbiz 50-50. Not go a kausha. Arrest them! Arrest them! Sisi watu, sini maiti. Feels like I have to live two different people every day.